Kwa jina naitwa Eliza Alfred Mwakasangula, ni kaimu naibu makamu mkuu wa chuo ninayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha umma wa Tanzania na vijiji vyote vinavyozunguka Chuo Kikuu Mzumbe kuja kujumuika nasi siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 kwa ajili ya kumbukizi ambayo linaazimishwa chuoni kwetu Mzumbe, kampasi kuu ya Morogoro. Mara nyingi pengine watu watajiuliza kwa nini tunafanya tarehe 11 mwezi wa 10. Ni kwa sababu tarehe 14 Chuo Kikuu Mzumbe tunaungana na Watanzania wote kuadhimisha siku ya kifo cha baba wa taifa. Lakini kwa mwaka huu tunaweza tukasema kwamba tuna bahati kwamba adhimisho hili linaendana moja kwa moja na uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa, lakini tunajua kwamba mwakani kuna uchaguzi mkuu. Kwa mwaka huu 2024 ambapo tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tunajua kwamba baba wa taifa alikuwa ni kiongozi mahiri, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mkuu katika kuhakikisha kwamba chaguzi zote zilizokuwa zinafanyika nchi hii zinakuwa za usawa, lakini vile vile zinakuwa za haki. Mwalimu Nyerere alikuwa anasimamia uchaguzi kwa kupinga rushwa. Na alikuwa anasema kabisa kwamba kiongozi anayenunuliwa au kiongozi anayetaka kununua uongozi, huyo sio kiongozi na hivyo hatufai kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni baba wa taifa ambaye alikuwa apendi rushwa, anapiga vita vikali rushwa na alikuwa anasimamia uchaguzi wa haki. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa pia anapinga ukabila, kwa sababu alikuwa anasema hatuwezi tukachagua kiongozi eti ni kwa sababu ya kabila fulani au ni kwa sababu anatoka sehemu fulani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anataka uchaguzi uendane na sera. Huyu mtu ananadi sera gani ambazo zitatufanya sisi wa Tanzania tumchague. Lakini vile vile ubaguzi ambao linaendana sana na ukabila. Tunapoenda kwenye kuchagua serikali za mtaa, tusibaguane. Baba wa taifa alikuwa anasema binadamu wote ni sawa na Tanzania ni moja. Tunataka mtuchagulie mgombea ambaye atatusaidia kuondoa mawazo haya ya kipumbavu katika nchi yetu.